Familia moja kutoka kijiji cha Angiluni, kaunti ya Makueni, inalilia haki ya jamaa yao aliyefariki katika njia tatanishi kwenye kituo cha polisi cha Mukuyuni. Inadaiwa marehemu Savali Kikemu alikamatwa na kuzuiliwa kwa tuhuma za kuzua vurugu nyumbani na kuwajeruhi nduguye na dadake. Kulingana na mkewe, tofauti baina ya ndugu hao ilichangia makabiliano hayo kabla ya marehemu kukamatwa na maafisa wa polisi. Mama huyo kisha alipokea simu mapema akiarifiwa kuwa mumewe amejitia kitanzi. Familia hii sasa inataka uchunguzi zaidi kufanywa baada ya kofia marehemu kudaiwa kupatikana ndani ya gari la polisi. Saa hiyo akaanza pita. Akaanza kisilani sasa. Wakachapana, akachukua kisu, akadunga sister yake, akadunga brother yake. Kisu tukangangana, nikachukua, nikarusha. Brothangu Paul alinjinyonga usiku na shati na mwili iko kwa gari. Hatukuonyeshwa mahali alinjinyongea. Tulipata mwili shachukuliwa wakapeleka kwa gari.